Kiri Eric Masharia, kocha wa mabingwa divisheni ya pili katika ligi kuu ya Kenya, Rainbow FC, anasema matokeo yao kisimua katika ligi yametokana na ari ya wachezaji kukweza talanta zao kufikia hadhi ya kucheza mchezo wa kimataifa. Mtazamaji, timu hiyo mpya imepata nafasi ya kucheza muondoano ya kufuzu kwa ligi ya divisheni ya kwanza, huku wakiwa na matumaini kwamba watapanda daraja katika mchezo ujao. Na ratiba ya mchujo inatoa nafasi kwa timu mbili bora kupanda ngazi kuingia daraja la kwanza. Before good training, good players. You have to get good players and young and talented players. And of course we have good trainers like the likes of Stanley Okumbi is our CEO. So the players, our players know that they have an aim of not only kucheza Kenya, but also kucheza outside Kenya. And that's why wako motivated kwa sababu wanaangalia mbele, wanaangalia hapa Kenya peke yake.